Desemba. Hii gari unaweza toka naye hapa mpaka Meru na usikii masikio vibaya, si unaona? Lazima ipelekane na bezi, ipelekane na mid na ipelekane na tutor. Hizo vitu zote utoshanishe. Ngoma sio ngoma tu. Wajua watu wengi wanaendanga kwa ngoma, hata ukiwa na ngili 50 unafungiwa ngoma, unai kuwekelea pesa. Unaekelea ndio upate ile kitu unataka. Quality ile unataka. Hii gari unaweza toka naye hapa mpaka Meru na masikio ikusumbui. Wewe imekusumbua ukiwa hapa ndani. Ni sababu da. Eh. Lakini kuna chakula kimoja hoja uliza na hoja uliza. Eh. Ah, ina guruma. Hadi? Ina guruma. Si umetest mwenyewe. Imetest kuna kitu fulani la kuangana haya kutest. Eh. Imetest lakini haijagola. Haijafanya. Unajua mimi nimeendesha Madrid karibu miaka 9 au 23. Bado uko na ngoma. Si nimeendesha Madrid. Mawe ni gani? Pioneer ama? Pioneer 303. 303. Double coil. Double coil 303. Eh. Amplifier yake. Amp yake ni hiyo iko hapo nyuma inajiita sijui ni ya 1500 watts ile ya America sio ya China. Na sio moja. Ni moja sasa ni ya kucheza bass. Ehe. Hiyo moja ni monoblock. Eh, hiyo ni monoblock. Zingine za mid, hizo zingine za hiyo nyingine ya tutor. Ndio ipelekane ndio itoe kitu. Kwa hesabu yote ni how much? Tuseme mpaka TV mpaka ni nini around. Ah, kitu. Debe tu. Zeka TV. Eh, debe peke yake. Debe tuseme ni kama kitu kama roa baby ama tuchuani. Katujueza. Eh. Inakubalika. Mm. Unasikia si watu wengine wanajaribingi kufunga inacheza kama kinyuzi. Ni ukweli? Ndio. Kinyuzi. Ni ukweli, you know. Watu wengine ujaribu inacheza kama kinyuzi. Waambie tena ni gari gani? Hii ni KCW875D. Inagonga imeandikwa namba 9 kando. Gari ya nani? Gari ya Mashaa. Mashaa mwenyewe. Mashaa mwenyewe. Ah, ngori. Manager. Mwenyewe sasa huyo. Ngori.